Asante, naitwa Severin Mush, ni mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Tumekuwa na hafla fupi leo na watu wetu wa uwekezaji TIC, na kwanza niwapongeze kwa kuona umuhimu wa kukutana na wafanyabiashara wa Kariakoo. Kwanza kutoa elimu, lakini pia kusikia yale aliyopo vichwani mwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Tumepokea elimu ambayo inatubadilisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama kushirikiana, kuchanga mtaji wa pamoja, tufanye kitu kimoja kikubwa. Na pia tunafikiria mambo mengi ambayo yatakuja, tuwe tunakutana mara kwa mara, miezi miwili au mitatu, kwa ajili ya kupitia yale ambayo tumekubaliana, kuhakikisha kwamba tunamnyanyua Mtanzania kwa vitendo. Lakini nimeona pale kwenye ada na kujisajili ni dola 1200, sawa na milioni 3 za Kitanzania. Sasa ukija kuangalia wafanyabiashara tuna tozo nyingi sana, na ukiongeza tena nyingine ya hawa ndugu zetu, kwa maana tunazidi kuwa tumebanwa. Nilikuwa nafikiri pia kwenye sheria tuangalie basi kama ni Mtanzania, kwa sababu ile 1200 dola ni flat rate mpaka wageni. Mtu anakuja ile kampuni kubwa la mtaji wa trilioni analipa ile ile. Hasa kwa sisi ambao ni wamiliki wa maduka, kama wafanyabiashara wa katikati na wadogo na wakubwa, basi tuwe na special rate yetu kama milioni 1 hivi, ili iwe kivutio cha moja kwa moja kumvutia mwekezaji mzawa kwenda, kwa sababu kimwambia mtu dola 1200 anasema hii ni ada ya mtoto wangu mwaka mmoja. Kwa hiyo tufanye hata milioni 1 kwa mzawa, ili tuweze kumnyanyua, au kibidi tuiondoe kabisa, au iwe 500, tuseme kwa mwaka huu tunafanya kuwavutia ili waingie kwa wingi, alafu wakishakuwa tutaanza kuvuna, kwa maana lazima uoteshe ili uje uvune. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwenye hiyo eneo la kiwango mkurugenzi alichukue na akafanyie kazi, basi kikao kijacho aje atuambie ni namna gani tunapata special rate kwa sisi wazawa. Lakini tunawaomba pia ndugu zetu wa TIC watusaidie, maana Kariakoo kumekuwa soko la wageni ambao ni wamachinga, wanauza vitu vidogo vidogo mpaka kucha na vitu vingine. TIC wasiwe sehemu ya kutuletea wawekezaji wa aina hiyo. Elimu hii inakwenda kutusaidia. Kwa mfano, tumeona kwamba mtu fulani ana bilioni 1, mwingine ana bilioni 1, mwingine ana milioni 500, mwingine ana milioni 50. Kumbe tunaweza tukakaa tukatengeneza sheria, lakini tukaweka share, tukafanya mradi mkubwa ambao serikali itatutambua, tutasaidia ajira kwa vijana wenzetu, lakini na mapato la taifa litanyanyuka kwa kushirikiana pamoja. Tofauti na sasa utakuta wafanyabiashara wenyewe tunakuwa wapinzani, yani kwenye biashara. Kumbe tutakuwa tukae tuunganishe nguvu kama jumuiya ya Kariakoo. Sisi tuko tayari kuratibu. Tukipata matajiri hawa wenye majengo hapa Kariakoo kama 10, kuna mmoja anaweza kuweka bilioni 2, 3, tunapata karibu bilioni 300, ambao ukiangalia ni kiwanda kikubwa kabisa. Na tutakuwa na kiwanda ambacho kimetokana na wazawa. Tutaweka ajira, lakini tutaweka na fedha kwenye mzunguko. Na bahati nzuri tukiwezesha wazawa, fedha zote zinabaki hapa. Tunakuwepo kama hoteli, tumekuwa hapa, ni ya mwenzetu, na zinaendelea kuwa nyingi namna hiyo. Utayari ni mkubwa, tulikuwa tunakosa elimu za aina hii. Kwa maana nikashukuru kwa leo, na nikaomba tuwe tunakutana kila mara, tuendelee kupata elimu hii. Na unaona viwanda ni vingine mtaji wake ni mdogo. Kwa mfano nimeona hapa anasema kiwanda cha maji kama dola 30, ambayo mtu anakwenda kununua mzigo kama nguo tu ni hela kidogo sana kwa Mtanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa ile elimu na ule utayari. Lakini pia kwa watendaji wetu wa serikali, baadhi wasio waaminifu wamekuwa wakiweka urasimu kwa wazawa wanapokwenda kufuatilia vibali tofauti na wageni. Kwa hiyo tunaomba pia, kwa kuwa mkurugenzi mkuu ametuhakikishia na ametoa namba yake, atasimamia na kushirikiana na jumuiya, tutahakikisha kwamba urasimu huo haupo, kwa sababu tutasimama mbele kama jumuiya, lakini na TIC tutazungumza na viongozi wa juu kuhakikisha tunaondoa urasimu na kona kwa wale watendaji wachache wasio waaminifu.